Amenacha utani bwana. Hivyo uko serious kweli? Yaani niko serious, hapa huwezi kuondoka. Lakini sawa. Mimi mwenyewe nilikuwa nakutega tu, nilikuwa nataka nibaki. Amina. Amina. Rafiki yangu. Nini sasa? Hebu tulia kwanza. Tulia. Amina. Wewe. Amina. Love nice wewe. Sasa kama ndo nini sasa? Hebu tulia bwana, tala nje leo. Amina. Kamfungulie bwana, acha mimi. Bwana, wewe James una nini? Kwenye skash, kazi zimemshinda huko, aliwa talala nje. Tulale. Amina. Amina. Kwa hiyo namsikiliza yao mimi. Kwa nini umemfuata yao, umemfuata umenifuata mimi, umemfuata yeye? Mimi ndo mwenye hiki chumba, nisikilize mimi na wala sio yeye saa. Yeye ni mtu mzima, tena kula na bwana zake, kwani sana na bwana zake. Amina. Sawa bwana, wewe ndo mwenye chumba ndo umesema mimi nifanyaje? Ah, tulia tulale. Maraba mwanangu, umeamkaje? Sawa. Kevin. Mwanangu, leo siku ya tatu hujaenda kazini. Chakula huli. Eh? Kukicha mimi nikija kuangalia sehemu ya kulia chakula, chakula kiko vile vile hakijaguzwa. Kwa nini mwanangu? Kisa ni wewe dada wa kazi kumfukuza hapa ndani? Mimi sina cha kukujibu mama. Kwani unakosa cha kunijibu? Kwa hiyo maswali yangu leo kuuliza mimi hakuna hata moja ambalo unaweza kunijibu. Nimekuuliza siku ya tatu hujaenda kazini. Nikakuuliza tena. Asubuhi kunapokucha mimi naenda kwenye meza ambayo tunakulaga chakula pale. Chakula chako nimekifunika na kikuta vile vile. Na swali lingine nimekuuliza hivi. Kisa ni huyo dada wa kazi kumfukuza hapa ndani? Ha, usichokielewa wewe kitu gani? Mama. Kuna mambo yangu tu mimi nayafuatilia. Kuhusu chakula nakula huko nakotoka. Na kuhusu kazini? Kazini taenda nikimaliza mambo yangu. Mwanangu, mambo gani ambayo unayafuatilia tofauti na kazi yako? Eh? Kama kuna biashara umefungua, mimi ni mama yako, niambie kwamba mama kuna biashara nimefungua. Kwa muda huu mimi kwanza nafuatilia masuala ya biashara yangu nione imetengamaa vipi ndio nirudi kazini. Lakini unanijibu tu. Yaani kirahisi tu. Sijafungua biashara yoyote mama, na kama nikifungua biashara nitakwambia. Naomba niruhusu niende. Kevin. Kuna wenzako mtaani huko wanatafuta riziki kwa shida. Babako kakuweka pale ofisini mwanangu siku ya tatu hujaingia. Na kuuliza tu kwa upendo unanijibu tu unavyojisikia wewe tu. Haina shida. Utakuja kukumbuka shika kumekucha wewe. Utakuja kulia kilio cha mbwa wewe. Hivi ni mzazi gani atakayeona ofisi yake iko pale hakuna mtu ambaye anaweza akaihudumia? Babako akiajiri mtu mwingine utamlaumu? Eh? Ninavyomjua mimi baba Kelvin, ninavyomjua mimi mume wangu, atakapoamua kuajiri mtu mwingine, mwanangu utamlaumu babako? Naomba niende mama. Kevin.
sijamaliza kuongea mwanangu, unaondoka kweli? Yaani unanionyesha ni jinsi gani ulivyokuwa kiburi siku hizi. Sijui umerogwa na nani we mtoto wewe, sijui. Sasa, mimi natoka hivyo. Sawa, safari njema. Ila wewe mtoto fundi. Yaani utanifanya niona kufikiria kila muda. Umejifunzia wapi mambo haya? Kwa sababu sijawahi kuyaona. James bwana, hebu acha masiara. Usifikiri nimekupa bure, una deni la kulipa. Najua napaswa kulipa. Ila sijui ni malipo yapi. Wewe nenda kazini, tutaongea jioni ukirudi. Haya sawa, hakuna shida. The side loveness. Kumbe umelala hapa eh? Basi acha mimi niende kazini. Toka kwa mtu anipigie. Hello. Mimi sipo nyumbani, nielekeze ulipo mimi nije. Ukifika karibu na nyumbani hapo niambie, usifika kabisa nyumbani. Sawa. James, hebu nisubiri mara moja. Na tuende tukaongee. Sawa. Alikuwa anakuambia jo loveness. Hajaniambia chochote. Yaani nimemsalimia hata kuitika hajaitika. Achana naye, hivi tu unamsumbua. Lakini unajua tulivyomfanyia sio vizuri. Sasa tumemfanyia nini kwani? Basi sawa, tuachane naye. Haya niambi. James, usimwambie Kevin kwamba Loveness ipo nyumbani kwangu. Sawa, usijali. Si nitamwambia. Moyo
umefumbua. Namba yangu sifuri. Vyote vimepotea. Moyo po. Ah, mama. Kwanza kabisa nitangulize samahani katika mazungumzo yetu ya sasa hivi kama nitakukwaza. Lakini mama, nilikuwa naomba urudishe moyo wako nyuma. Msamehe Loveness arudi kazini. Yule binti alikuwa anafanya kazi zake vizuri mama. Basi sawa, usifanye kwa ajili ya Loveness. Fanya hata kwa ajili ya Kelvin. Unamwona anavyoteseka sasa hivi. Mimi najua ni mama na una huruma. Unamhurumia Kelvin, si ndio? Kendi. Mwanangu, unataka niongeje upate kunielewa? Nizungumzeje mamangu? Kwa hiyo kama Loveness atakufa, kwa hiyo na Kevin naye anakufa. Eh? Hawezi kuishi bila Loveness. Nataka nimuone akate roho hapo. Nataka nimuone afe. Tena naomba hii mada usizungumze tena. Iwe ni mwanzo na mwisho. Sitaki tena. Usinitibue. Wewe unampenda Kelvin kuliko mimi nilomza? Niliyemweka miezi 9 hapa tumboni. Ninayo yafanya hani kwa ajili ya mtoto wangu na maisha yake ya kesho. Siwezi kumdumbukiza mtoto wangu kwenye shimo hata siku moja. Naomba uishie hapa mtoto wangu. Sitaki tena. Neno Loveness kwenye familia yangu sitaki tena kusikia. Sitaki. Mama, na ndio maana nilitanguliza samahani. Nilijua tu haya yatatokea. Lakini mama, usijua ile kazi ilikuwa inamsaidia yule binti kiasi gani. Msamehe arudi kazini ili kakaangu nimuone awe na amani. Sasa hivi amebadilika Kevin, hata kula yenyewe hali. Hana njaa. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuishi bila kula. Sidhani. Kashiba. Sawa mama, nimekuelewa. Ila kaa na Kelvin uzungumze naye. Ajue faida ya hicho unachotaka kumfanyia. Ili kusudi amani rudi nyumbani kwetu mama. Hapo sasa mwanangu ndo umenifurahisha. Unazunguka kona nyingi. Kumbe mwanangu una maneno mazuri ya busara kama hayo. Nitakaa naye. Na amani itatawala. Ataishi kama hajai kumjua Loveness. Sio unasema nimrudishe Loveness. Ina maana mwanangu, bila Loveness humo ndani, familia yetu haiwezi kuwa na amani. Kabla ya hajawahi kuishi humo ndani, Loveness, tulikuwa tuishi kwa amani. Tulikuwa tuna amani. Hata msahau tu na maisha yataendelea. Umenielewa? Sawa, nimekuelewa. Takaa na kakaako. Umeniwashia moto. Ndio kome. Najifanya mtifu na siku hizi mwanangu umenifurahisha. Nini tena? Sivi. Ni kwa sababu nimefua nguo zangu zote. We, nataka uendeleze hivi hivi. Lakini vile vinjunga huku mwanangu unanitiaga aibu. Lakini toka nimekusema sasa hivi msichana mzuri kama wewe hakuna. Sawa, ila mimi usianze kunitafutia mkwe. Mimi bado mdogo. Utulie. Kitulia anakuja wenye humo ndani. Nafikiri kuna mtu anatafutwa barabarani. Sawa. Kanete juisi mininyo. James, namba. Mimi bado naangaika sana kumtafuta Loveness. Na katika mahangaiko yangu nikaona niende kwa Amina kwa sababu ndipo alipokuwa anakaa awali. Lakini mambo niliyosikia kwa Amina kiukweli yamenikatisha tamaa kabisa kaka. Nimekuaje tena? Mimi nimefika kwa Amina. Nimemuulizia Loveness. Kwamba amefika? Kama hajafika, je, una taarifa zozote kuhusu yeye? Maana yake nyumbani kwetu amefukuzwa. Amina kaniambia ana taarifa zozote zinazomhusu Loveness. Na wala fahamu alipo.
lakini wakati nataka kuondoka Amina akaniita. Akanambia uenda Loveness atakuwa ameenda kwa bwana yake. Kwa bwana yake? Hizi taarifa zimenishtua sana kiukweli James. Sababu ni taarifa ngeni masikioni mwangu. Ina maana Loveness alikuwa ameolewa. Anavyosema Amina kwamba Loveness alikuwa na mwanaume wake wanapendana sana na alikuwa anafanya kazi ili mradi apate pesa akapange na mwanaume wake. Ah, ndugu yangu kwanza pole sana. Lakini mimi nataka nikushauri kitu cha msingi sana. Mimi naona wewe Loveness ungeachana naye tu. Kwa sababu gani nakwambia kuachana naye? Mimi naona kama rafiki yangu unazidi kupoteza muda. Ukiachana kupoteza muda bado unagombana na wazazi wako kwa sababu ya Loveness. Cha tatu, wewe ni mtoto wa kishua. Jaribu kutafuta mwanamke mwenye hadhi yako. Unaangalia vitu vya mtaani kama vile vina kushusha blandi kaka. Lakini James, mimi lengo langu ni kumsaidia Loveness. Hakuna swala lolote la kimahusiano katikati yake. Sasa sielewi hata maneno yako yanatoka wapi. Sisi wanaume ndo tulivyo. Unapomsaidia mtu kuna malipo baadaye. Kwa hiyo mimi najua utamsaidia, lakini baadaye mwanamke yule najua tu mtakuja kutekwa naye kwa mahusiano. Kwa hiyo mimi nakushauri achana na Loveness. Fanya shughuli zingine kaka. Watoto wa Swahilini wale, muda fulani wale watakuja kukuletea hata makesi. Muda mwingine wale wanakuaga hata chokolaa wale. Lakini James, wewe unakumbuka mara ya mwisho ni wewe ndio uliniambia kwamba Loveness unamfahamu vizuri, ana heshima na nidhamu, hana tabia za ovyo ovyo, mwanamke wa tofauti na wanawake wote hapa mtaani. Hebu imagine mimi wakati nakuwa nilitamani nije kuwa dereva. Lakini kwa sasa hivi nipo kwenye ofisi ya babako nachapa kazi. Kwa hiyo mambo yanabadilika kaka. Amina ndo anamfahamu sana Loveness. Kwa hiyo alichokuambia Amina huenda yuko sahihi. Amina, hivi ulikuwa na sababu gani za kunilaza nje? Nisamehe shoga yangu, nilipitwa na usingizi kiukweli. Yaani unaongea kiwepesi hivyo mwenzako nimelala nje. Lakini si mzima, umeamka salama ndugu yangu. Kwani pale ulikupo nje ulala ndani ya geti? Hivi Amina, kwa mfano mimi ndo ningekufanyia wewe hivyo ungejisikiaje? Au ungefanyaje? Ningetafuta danga langu lote ngaenda kulala kwake. Kwa hiyo ulikusudia kunilaza nje kwa sababu unajua mimi sina mwanaume? Loveness. Hi. Eti una mwanaume. Unajifanya malaika eh? Sinaongea naye. Sawa, yameisha. Mshindi wewe mama. Na siku nyingine ukijisikia kunilaza nje ni laze. Talala. Well, Loveness. Asa unaenda? Naenda sokoni kununua viazi. Nataka niende kwenye biashara yangu. Haya, mfanya biashara. Tina, hivi unaona mabadiliko ya Kevin? Ndiyo nayaona. Nakabadilika sana kiukweli. Ehe. Na aliyemfanya Kevin abadilike ni wewe Tina. Ah. Sasa mimi hapo na usikali jamani. Mbona unataka kunitusha mzigo wa lawama? Tina, kama wewe usingetaka Loveness afukuzwe huko ndani, asingefukuzwa. Kwa maana hiyo Kevin asingebadilika. Ah ah. Kwa hiyo nataka kuniambia Kevin kabadilika kwa sababu ya Loveness, si ndio? Hilo ni jibu Tina.
Sasa umejionea mwenyewe. Kama kaka yako alikuwa anatembea nafanya kazi. Alikuwa anatembea naye. Una uhakika? Una ushahidi? Kitendo cha yeye kubadilika kwa sababu yule dada kaondoka. Ni zaidi kuwa alikuwa anatembea naye. Lakini Tina, haukupaswa kumhukumu bila uthibitisho. Candy, mimi sijatoa hukumu yoyote hapo. Ni mama aligundua kama Loveness anatembea na Kevin na ndiye yeye aliyomfukuza. Sasa mimi nahusikaje hapo? Ina maana unataka kuniambia haujashiriki kwenye huo mpango? Mimi sijashiriki kwenye mpango wote ule. Nenda kakae na mama na ukamuulize. Mhm. Aya, sawa. Kevin. Naam. Where are you coming from? Nilikuwa kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yako? At this time? Hivi unajua saizi ni saa ngapi? Ha? Ha, ulikuwa unafanya nini kwa rafiki yangu mpaka saizi? Kwani baba, mimi siruhusi kutembea. Kevin. Elewa kwamba hapo unapoishi ni kwa wazazi wako nyumbani. Unatupa pressure, unatupa mpaka masukari yanataka kupanda kwa sababu mambo yako kinyinga kabisa. Kwa rafiki yako lazima utembee usiku? Kuna mchana kwenda kumtembelea? Kwa nini unakuwa hivi Kevin? Kwa nini unakuwa kiburi kiasi hichi? Ha? Unazidi kubadilika kila siku. Nasikia hapo nyumbani unakuja hapo utaki chakula, si unakula wapi? Kevin, unakokwenda sio kuzuri. Mind you. Mimi sioni kama kuna sehemu yote nimekosea baba. Uone sio? Uone? Sasa hivi unajimasa mwenyewe, sasa hivi unaambia kwa mwenyewe, si ndio? Najua kinachokuzia kiburi Kevin. Najua kinachokutia kiburi ni hiyo gari. Nao nitarudisha gari yangu nyumbani kwangu. Ibaki hapa isiende kokote kwingine. Nenda kaje kashuka naambia kwa mwenye utembee kutuone kama utaweza. Unasemaje baba? Unadhani naofia vitisho vyako? Eh? Are you talking about money? You are worth all your car. I'm talking about humanity. Alafu baba usijisahau. Hata hizi pesa ulizonazo hujazaliwa nazo. Kevin! Usinete mbavu wako hapa. Mimi si kwa mpeo darasa na wewe. Wewe ni mtoto kwangu na utaendelea kuwa mtoto tu. Wanza kuleta mambo kishenzi hapa. Kwa sababu nakwambia nitachukua gari yangu. Ndio nitachukua kwa sababu unaonyesha tabia mbaya. Hauko katika hali nzuri ya kimtoto kama unaheshimu kwa wazazi wako. Niseme nini? Mimi sijali kwa sababu ya pesa na sijali kitu hicho. Ndio maana nikakuachia gari ni thamani kabisa. Mimi najali usalama wako, najali uraia wako, najali uwezo wako. Kumbuka I'm proud of you. Ndio nataka kujibu yani vizuri unavyotaka. Umekuwa huna adabu sasa hivi. Umekuwa mshenzi sasa hivi, ndio? Pumbavu kabisa wewe. Leo unanibwilia mimi? Kwa kosa gani nilofanya? Kosa kukwambia mabudu usiku? Ulitaka nisemeje? Uwe mtoto tu hapo unabudiwa, uwe kama mfalme, sio unataka hicho? Siwezi hata siku moja. Sintoweza kuvumilia kwa swala hilo. Nitasema na nikwambia usipojia usipofuata, nitachukua gari yangu hiyo. Nenda katafuta gari yako mwenyewe endesha huko. Na hizo mali zote kumbuka nimehangaika mwenyewe kuzitafuta. Nobody else. Sasa leta gari yangu. Usijali. Leta funguo. Hai. To hell. Tumekuletea application yetu ya Swahili Max inayopatikana Play Store bure kabisa. Ukiwa na application hii utapata series mbalimbali, movie pamoja na simulizi za kusisimua. Unasubiri nini sasa? Ingia Play Store, andika Swahili Max kisha download. Wewe ni familia yetu. Tuna kila sababu ya kukupa kilicho bora. Ah.
kupotea.